ushauri wa vijana ya ubalozi wa Uswizi nchini Tanzania. Mimi ni mjumbe kutoka mkoa wa Singida, nawakilisha mkoa wa Singida. Bodi yetu ipo kwa ajili ya kushauri ubalozi wa Uswizi kwenye masuala mbalimbali au kwenye miradi yao wanaokuwa wanaifanya nchini Tanzania au miradi ambao wanakuwa wanaifund nchini Tanzania. Miradi ya uchumi, miradi ya afya na miradi mingine mbalimbali. Sisi kama wajumbe wa bodi, kazi yetu kubwa ni kushauri, kukosoa na kutoa changamoto ya miradi mbalimbali wanaokuwa wanaifanya wanaisupport katika nchi yetu. Kwa mwaka huu theme ya Youth Sounding Board au wajumbe wa bodi tunafanya kwenye masuala mazima ya uchaguzi. Tunaangalia namna mbalimbali uchaguzi unapoendelea, kuanzia michakato mizima ya uandikishaji, vijana kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi, masuala mazima yote yanayohusiana na uchaguzi. Tunaanza kuhimiza vijana kwenda kujiandikisha, maana hii ndo hatua ya kwanza katika uchaguzi. Kwanza lazima vijana wote waweze kujiandikisha, maana bila kuwa na kadi ya mpiga kura au kitambulisho cha mpiga kura huwezi kuwa na vigezo vya kwenda kupiga kura. Vijana wengi wanakuwa wakilalamika kwamba labda uchaguzi haukuwa sawa, uchaguzi haukuwa haki, lakini kumbe wenyewe kama wenyewe hawakuchangia kwa kiwango kikubwa kwenye kufanya maamuzi au kwenda kuchagua viongozi wanaohitaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunawahimiza vijana kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ili waweze kuwa na vigezo vya kwenda kupiga kura. Kwa upande wa mkoa wa Singida, awamu ya kwanza ya kujiandikisha kwa mpiga kura kwenye daftari la kudumu ilishapita, na sasa hivi tunaingia kwenye awamu ya pili ambapo tunawahimiza vijana ambao hawakufanikiwa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu basi waweze kujiandikisha katika awamu ya pili. Wengi hawakujiandikisha kutokana na sababu mbalimbali, kutokuwepo katika mazingira yao. Kuna wanafunzi waliokuwa shule, kuna wengine walikuwa nje ya mkoa husika kwa shughuli mbalimbali za kibiashara na nyingine. Kwa hiyo wale ambao hawakupata nafasi hiyo, basi tunawahimiza kwa awamu ya pili basi waweze kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Kitu kingine tunaangalia kwenye uchaguzi mkuu, tunaangalia mwamko wa vijana katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kuanzia level ya kata, level ya ubunge mpaka level ya kitaifa. Je, vijana wanapewa nafasi ya kwenda kugombea? Je, vijana wanapewa nafasi ya kushiriki katika uchaguzi? Kwa mkoa wangu wa Singida kidogo nimeona mwamko sasa umekuwa tofauti na zamani. Tumeona nafasi nyingi vijana wanagombea kuanzia level ya udiwani, level ya ubunge. Tunaona mwamko wa vijana umekuwa mkubwa kulinganisha na miaka kadhaa ya nyuma. Kwa hiyo tunaona uchaguzi kila mwaka unazidi kubadilika kwa namna yake na vijana wanachangamkia fursa kwa kiwango kikubwa. Kwa upande wa vijana wa kike kwa mkoa wa Singida bado hali imekuwa ipo chini sana, ila kwa upande wa wanawake kwa upande wa Singida tunaona mwamko umekuwa ni mkubwa, kwa sababu kuna vyama mbalimbali vya wanawake ambavyo vinatoa amsha kwa wenyewe kuweza kuwania nafasi za uongozi. Nafikiri pale kwa watoto wa kike tunahitaji msukumo mkubwa kidogo au msukumo wa hali fulani kuweza kuwashawishi au kuweza waweze kupata elimu ili kuona kama kuna umuhimu wa kwenda kuwania nafasi kwa watu wenye uwezo huu. Tunaona pia kwa mkoa wa Singida, mkuu wa mkoa tumepata mama jembe mwanamke, katibu tawala na viongozi wengi mbalimbali wa mkoa wa Singida ni wanawake. Kwa hiyo tunaona wakina mama kwa kiwango kikubwa sana wanawania hizo nafasi na pia wana nafasi kubwa za uongozi katika mkoa wetu. Mnawafikiaje hao vijana? Ili kuweza kuwafikia vijana, nadhani hili ni jambo ambalo linahitaji muda mrefu kidogo, sio jambo la siku moja au siku mbili. Nahisi tungeanza kuwafundisha mabinti kuanzia level za shule au level za vyuo,
umuhimu au kama kuna haja ya wao kuweza kuonyesha uwezo wao kupitia kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Maana tunaamini kwamba wanawake tunaweza. Tuna rais mwanamke na tunaona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kama tumeweza kumwamini mwanamke kwa nafasi kubwa kama ile, inamaanisha pia hata kwa nafasi za chini mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kuleta mabadiliko. Kwa hiyo tukianza kuwafundisha mabinti kuanzia level za chini, kuanzia sekondari, kuanzia shule ya msingi, sekondari, advance mpaka vyuo, kuna uwezekano mkubwa miaka 10 ijayo au miaka 5 ijayo tukawa na viongozi wengi sana ambao ni vijana na ni wa kike. Unawaambia nini vijana kuelekea katika masuala mbalimbali ya uchaguzi, lakini pia kugombania nafasi? Kwanza kwenda kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania ambaye ametimiza miaka 18 na mwenye akili timamu. Na nchi yetu ina vijana wengi. Kwa hiyo inamaanisha maamuzi makubwa yanafanywa na vijana. Sasa vijana kama tunataka mabadiliko, basi kwenda kupiga kura ni kitu cha muhimu, maana ndio kitaamua hatma ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kwanza nawashauri vijana kwenda kupiga kura, lakini pili wale vijana wenye uwezo wa kwenda kugombea katika nyadhifa mbalimbali, basi nawashauri waende wakachukue fomu, maana dirisha limeshafunguliwa katika vyama mbalimbali. Kwa hiyo wakachukue fomu kwa ajili ya kuweza kuwania nafasi mbalimbali, kwa sababu maendeleo yanaanza na sisi vijana wenyewe. Kwa hiyo tutakapoamua kuwania zile nafasi, basi inamaanisha na sisi maendeleo tutayaleta kwa kiwango kikubwa. Kwa vijana wa Singida sasa ambao uko nao, pia una neno gani la kuweza kuambia? Kwa vijana wa Singida, ushauri ni ule ule kwamba tukachukue fomu kwa wingi, tukagombee zile nyadhifa kwa wingi, kwa sababu maendeleo yanaanza na sisi. Sio leo na kesho zimetoka fursa kama hizi tunakuwa tupo mstari wa nyuma kwenda kuchukua fomu au kwenda kupiga kura, lakini maamuzi yakija kufanywa baadaye tunakuwa mstari wa mbele kwanza kulalamika. Kwa hiyo kama tunataka kufanya maendeleo au kama tunataka maendeleo katika mkoa wetu wa Singida, basi maendeleo yaanze na sisi wenyewe. Tuanze kwenda kuchukua fomu, tushachukua fomu tukipita au hata kama tutapita, basi tujaribu kuchagua au kusupport vijana wenzetu ambao tunaamini wana uwezo wa kuendana na maendeleo tunayohitaji sisi vijana, na sio kukaa mstari wa nyuma lakini tukaja kuwa mstari wa mbele kwanza kulalamika kwamba hakuna kinachoendelea au viongozi ni wa namna fulani, lakini wakati tulikuwa tuna uwezo wa kufanya mabadiliko kama haya. Ninakushukuru. Asante.